Karibu sana msikilizaji katika tafakari hii ya leo, tafakari ambayo unaweza kuitumia kutafakari neno la Mungu unapokuwa kama familia mnaomba, wakati kwenda kulala usiku au mwenyewe unapokuwa ofisini unaanza kazi, ungependa kutafakari neno la Mungu. Ninakupa dakika ambazo hazizidi 9 ambazo zitakusaidia kutafakari neno la Mungu. Na tafakari ya leo tunaitoa kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 18. Injili ya Mathayo sura ya 18 mistari 4 ya kwanza. Sikiliza neno hili. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Akasema, amini, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote asiyejinyenyekesha mwenyewe kama mtoto huyu ndiye basi yeye ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Sasa tuangalie Yesu anapozungumzia swala la ukuu, anazungumzia kitu gani? Wanafunzi wake walimuuliza ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Alafu Yesu akawapa mfano wa mtoto. Sasa lazima sisi kama wanafunzi wa Biblia tuangalie Yesu mtazamo wake wa ukuu ukoje, ili tuweze kupata jibu hilo. Tunaenda kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 45 mstari kuanzia ule wa 7. Sikiliza, sura ya 45 ya Zaburi kuanzia mstari ule wa 7 kuna maneno haya: umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Mavazi yako yote hunukia manemane na udi na mdalasini. Katika majumba ya pembe vinubi vinakufurahisha. Binti za wafalme wamo miongoni mwa akina bibi wako wastahiki. Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Unaweza kuona jinsi gani mtu aliye mkubwa mbele za Mungu anaonekana pale ambapo amepakawa mafuta ya furaha kuliko wengine. Narudia mstari ule wa 8 Zaburi ya 45: umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha mengi kuliko alivyowapaka wenzako. Kwa hiyo unaona ukuu hapa, jinsi gani unapenda haki. Na haki inategemea sana jinsi gani moyoni mwako umejiwekea tabia ya kupenda kuwajali watu wa aina zote bila kubagua. Sababu huyu unapenda kumsalimia sana kwa sababu ana pesa nyingi. Unampenda huyu kwa sababu ni mzuri sana. Unampenda kwa sababu anacheo, labda ni bosi wako, utamhudumia, utamsikiliza vizuri, utaongelea kwa taratibu, lakini mwingine utamkemea. Hiyo sio haki. Mwingine unaongelea vizuri, mwingine utamkemea. Mwingine unamsalimia, lakini mwingine umsalimii, umekosa haki. Kwa hiyo unashindwa kuwa mkuu katika furaha ambayo Mungu amekuambia uwe nayo ndani na nafsi yako. Sasa ufalme wa Mungu ni nini? Tasema aliye mkuu katika ufalme wa Mungu ni nini? Hapa anasema kwamba amekupa kama mafuta kuliko wenzio wote, yani amekupendelea wewe, yani Mungu anakupendelea wewe. Ndio maana ya kuwa mkuu katika ufalme wa Mungu. Mungu amekupendelea wewe kuliko watu wengine. Na anasema hivi, yeye aliye mkuu lazima ajinyekeshe mwenyewe. Kuna mahali inakupasa wewe kama wewe ukubali kwamba sina sababu ya kumlaumu mtu. Sina sababu ya kumsema mtu vibaya kwa sababu Mungu ndiye muamuzi wa haki. Sasa unapojaa manung'uniko ndani ya nafsi yako kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu ya mambo fulani, maana yake bado hujajinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Biblia inasema kwamba jinyenyekezeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari na yeye atawakweza. Sasa ndio vile tunasema jinyenyekeshe chini ya mkono wako wa Petro, iko maneno haya, jinyekezeni chini ya mkono wa Mungu leo naye atawakweza. Kwa hiyo huwezi ukawa na manung'uniko na malalamiko ndani ya moyo wako ukasema wewe umejinyekeza. Wewe hapo ni mdogo ndani ya ufalme wa Mungu. Tuangalie kitabu cha Luka sura ile ya 17 mstari wa 21, ujifunze kitu hapa.
kuanzia mstari wa 20. Sikiliza. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa ndani yako kama kuna manunguniko, kuna malalamiko, mpelekee Mungu, usielekezee mtu mwingine. Hapana mpevi. Manunguniko ulionayo, malalamiko ulionayo ndani ya moyo wako ni sumaku inayoita mabaya. Na haya mabaya ndiyo ambayo yatakukandamiza, utakuwa chini na utakuwa juu. Wakati Mungu amesema, ukimtii yeye, ukafuata maelekezo yake, utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Je, wewe unataka kuwa mkia au kuwa kichwa? Kama unataka kuwa kichwa, basi maneno haya ni yako. Waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, maneno haya ni yako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari ule wa 6 inasema hivi. Aya, sikiliza. Labda nianzie mstari ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Sikiliza maana haya. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliohodari ili awakweze kwa wakati wake. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Haleluya. Mungu anajishughulisha sana na mambo yako. Jitahidi sana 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 kumtwisha Mungu fadhaa zako, kwa maana alikuthibitishia upendo wake kwako kwa kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kuteseka, kumwaga damu yake na kufa msalabani ili wewe usamehewe dhambi zako na uitwe mwana wa Mungu. Mungu anajishughulisha na wewe kama vile baba anavyojishughulisha kwa ajili ya watoto wake, kama vile mama anavyojishughulisha kwa mtoto wake ambaye amembeba mkononi mwake. Nimalizie kwa kusoma Isaya 49 kuanzia mstari ule wa 14. Sikiliza. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anayenyonya, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hao wanadamu wanaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Naona Mungu anaweza kumsahau, mwanadamu anaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Usiendelee kulalamika. Mwangalie Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako ili ndio kuwa na amani. Mtwishe yeye fadhaa zako zote, kwa maana anajishughulisha sana na mambo yako. Ubarikiwe. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video mpya kesho upate taarifa haraka sana. Kwaheri.